mimi ni mama yenu ndo kuchenda za mataro mpole pole yuzi subarecha mwara ya ndo kuchenda za pole pole kunya kunja chimena naba siyari ya nenda mafuru nendo usuma akandi kariyo nukwa na maendeleo naomba karibuni nini wote higa county. Thank you, chair wetu. Wewe ni chair wetu, tunapenda juice tumekuwa kwani. Asante. Mama, sasa tangaza mchango yako na upelekee speaker. Wewe unajua vile huwa tunafanya. Eh, wewe unajua. Asante. Kwa hii mchango mimi na ngeza yangu ni 50,000 Kenya shillings. Ah, pelekea speaker. Asante. Mama imechemuka. Ule mtu aliingia alikuwa siloya ama alikuwa nani? Alikuwa siloya? Rafiki yangu, kuja bana. Kijana ya nyumbani. Baru baru. Aya. Baru baru. Jirani, siloya. Speaker wetu, pamoja na chairman, na wabunge wetu, wote akiwemo host wetu, bwana Dick Maungu, pamoja na kanisa na watu wa Luanda. Hamjambo. Namsalimie Milembe. Milembe kandi. Bas, kwa majina mimi naitwa Clement Sloya. Mimi ndio mbunge wa Sabache constituency hapa jirani yenu. Dick Maungu mheshimiwa wenu ni rafiki yangu na tunafanya kazi na yeye kwa karibu sana. Mnakumbuka wakati wa campaign yeye alikuwa rafiki yangu. Na mimi nikakuwa rafiki yake. Tulikuwa tunatembeleana kwa sababu tulikuwa kwa hali moja sisi wote. Lakini jinsi mnavyoona tunachapa kazi. Sabate ukitembea huko kazi inaendelea. Ukikuja Luanda kazi inaendelea. Kwa hivyo ni ushirikiano ambao tuko nao wa karibu ambao unafanya sisi tunaendelea kuimarika kimaendeleo. Speaker tumekuja na yeye hapa leo tumemsindikisha kwa sababu ni kiongozi ambaye amejitolea kutuunganisha sisi wabunge wa eneo hili na mkoa wa Magharibi ili tuweze kufanya kazi kwa karibu na tulete umoja ambao utaweza kutusongesha katika uongozi ambao unakuja hapa mbele. Mimi sitaki kwenda kwa maneno mengi. Ile kitu nataka watu wa Luanda mtushikie huyu kiongozi wenu bwana Dick Maungu, mshike mkono kwa sababu mkiona sisi ametutoa kwa kazi zetu tumefika hapa inamaanisha ni mheshimiwa ambaye ako na urafiki mzuri na mwema na kila mtu. Mimi nataka kuomba tu jambo moja nikiwa hapa. Labda speaker atatusaidia tukifika Nairobi, lakini hapa katika kaunti yetu ya Vihiga tuko na shida kubwa sana. Health workers sahi wako katika mgomo na wengine wamesimamishwa kazi, wengine wamepewa disciplinary letters na wengine hata wanahamishwa kwa nyumba ambazo walikuwa wanaishi za serikali. Mimi nataka kuomba gavana wetu tafadhali, kama kuna maafisa umeweka katika ofisi hapa katika county government ya Vihiga ambao badala ya kusaidia kazi wanakuharibia legacy yako, tafadhali amka, shika hao watu waondoke kwa ofisi, waachie viongozi ambao wanaweza fanya kazi. Health workers wetu wanafanya kazi usiku na mchana, na mimi nataka kuwaomba tuwashike mkono. Mimi nitaendelea kuwatetea na kuwapigania health workers across Vihiga wapewe haki yao. Kama pesa hakuna, promotion haiwezi fanywa kana wao waeleze, lakini intimidation ya health workers we will not accept. Kwa hivyo asante sana kwa speaker kutembelea eneo la Luanda, na Dick Maungu tunakuunga mkono na tunaendelea kusupport ili uweze kutimiza matakwa ya wabunge wako. Asante. Mimi nataka kwa huu mchanga ambao mko nao, Dick Maungu ni rafiki yangu, mimi nataka kuacha hapa shilingi 1,050. Asante. Haya, tupigie makofi, wametuletea pesa mingi. Masara, sauti ya Migori. Tumkaribishe bwana, huyo mtu ametoka mbali my friend. Rafiki yangu, huyo tuko naye kwa chama ya nguvu. Chama ya ODI. Chama gani? Huyu Masara. Rembe mosi. Rembe kande. Asante sana. Unajua mimi si Mluya, lakini mwenye ananivalisha na amenichunga ni Mluya.
Bibi yangu ni Muluya, wametoka hapa na Boholo na familia yao ingine wako pale Port Victoria. Sio sasa mimi ni Muluya tu. Nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Na nimeshukuru kanisa ya Anglican kwa ajili mimi ni Mkatoliki. Leo nilitoka kwangu asubuhi niseme nikuje nishirikiane na nyinyi katika ibada ya kuabudu Mungu. Mimi niko hapa kwa sababu ya rafiki yangu Mheshimiwa Dick. Mheshimiwa Dick, Mheshimiwa wenu amefanya kazi kule Migori nikiwa mayor ya munisipaa ya Migori. Na ni mchapa kazi, wakati alikuwa anafanya na watu wa Kera, alinitengenezea mabarabara mazuri ndio ilifanya nichaguliwe. Nilipokuwa najenga kanisa langu la nyumbani, alisafiri hadi kwangu akanichangia. Aliponiita nikasema lazima mimi mwenyewe nikuje ili nichange ili kanisa la Mungu lijengwe. Ni mzuri ama si mzuri? Wamama mupo? Wazee nayo? Na vijana je? Tunajua mimi nimeoa hapa. Sasa wakati nitatoka vijana, kuna ile bahasha ya vijana nimebeba. So usiangaike, hiyo nimebeba. Hiyo nimebeba. Na hata ya mashemeji ninayo. So usiangaike, niko tu hapa unyumu. Mimi niko hapa na maneno mawili tu. Tunashukuru speaker Dr. Moses Wetangula kwa kazi unayofanya katika hapa Loyaland. Ungeanza hii kitambo Papa wa Roma, tungekuwa mbali, lakini saa ya Mungu ndio saa mzuri. Na kualika kwa sababu kwa constituency yangu niko na waloya 11,700. Tarehe 23 tutakula nao pale, tukule ingoko ili tuunganishe Kenya mzima. Wangapi wamekubali hiyo? Nashukuru tena senator wetu, Senator Osotsi. Huyo ni rafiki ya baba, nilipoona kuja hapa baba akasema nisalimie Osotsi na watu ya Vihiga. Mumepokea? Vihiga is the most democratic county in Kenya. Gavana na senator, hiyo ni preserve ya ODM. ANC iko na wajumbe yake na women rep. Maungu naye anaenda 10 years baada ya Osotsi kuwa gavana. Maungu anakuwa gavana, yeye hakuna maneno mengine. Ninasema ama sijasema? Sisi kama chama ya ODM nimeambiwa Osotsi atakuwa gavana, alafu Maungu afuate, na hiyo imeenda. Imeenda ama ijaenda? Imeenda ama ijaenda? Basi kama ulikuwa unafikiria hapo, hii imeenda. Wananchi wa Kenya watukufu, sina maneno mengi ya kusema, ila tunasema sisi kama viongozi lazima tusikize vilio ya wananchi. Wananchi wanalia kwamba gharama ya maisha imeenda juu. Swali ni je, sisi kama wajumbe tunafanya nini? Nataka ile finance bill ikiletwa kwa parliament, the only thing we must do ni kwamba tukae chini tuirekebishe ili mwananchi wa kawaida asililie sana. Ushuru naye lazima tulipe. Lazima, lakini tunaweza kutoa pesa kwa wadonzi na tuwache hao watu wa chini wapumzike kidogo, maisha ikikuwa mzuri tuanze kutoa. Ni mbaya ama si mbaya? Mimi kama Peter Francis Masara, hiyo mswada ikiletwa na Papa wa Roma ako hapa, lazima tuibadilishe ili mwananchi wa kawaida apate nafuu kidogo. Wangapi wamekubaliana na mimi? Baba wa Roma, hiyo imepita na imeenda. Asanteni sana na Mungu. Mimi pia nimeleta hapa 50,000 kutoka Suna West constituency. 50,000. Asanteni sana. Asante. Wa. Wa. Huyu mtu ana maneno, si ndio? Love music. Imetosha, imetosha. Mzungu moja, mzungu moja. Pigia mzungu makofi. Mzungu makofi. Allah, watajoni ndio wanazanga mzungu peke yao. Asante Mheshimiwa Nabii, mgeni wetu wa heshima, kiongozi wangu wa chama, Mheshimiwa Speaker.
Bishop Wetu na our host MP na wana Luanda. Bwana asifiwe. God is good all the time. Mimi pia nimekuja hapa sababu ya nyinyi wanyore. Nyinyi wanyore mnajua kunyora kabisa. That's why imefanya tukakuja hapa. Na mheshimiwa speaker, mimi nakushukuru sababu wewe jana ulikuwa kule Nyanza na leo umekuwa hapa Viga kufanya kazi ya kuweka Wakenya pamoja. That's why sisi kama wabunge kutoka hapa Western, kutoka Luyaland, tunakuunga mkono ili wewe uendelee kuunganisha sisi kama Waluya. Yo sisi, mimi kama mbunge Webuye East, tumesikia siasa hii Kenya. Kila mtu anasema jamii yake ikae pamoja na wataki wapangwe. Hata sisi kama Waluya pia sisi hatutaki kupangwa na outsiders. Pia sisi tunataka tukipangwa, tunapangwa chini ya Papa wa Roma na Mzalia Mudavadi hapa Western. Hapa mnasema nini? Mnataka watu wa India watupange? Mnataka Papa wa Roma atupange na Mzalia Mudavadi? Ndio mimi naomba mheshimiwa Papa wa Roma, huyu mheshimiwa Maungu ni mtu mungwana sana, sababu alipitia kwa chama ya DAP ambayo mambo yake iliisha saini kama likuvili, na akakubali ya kwamba tutembee pamoja na yeye. Mheshimiwa Maungu, mimi nakuomba tembea chini ya Papa wa Roma ili hii Luanda hii pia ipate maendeleo. Ana namna gani? Lakini nimesikia ati huyu Maungu ni pawaso na anakata miti. Sasa sisi tunataka tupande miti. Sasa Maungu, baada ya kukata miti, panda miti. Sisi mna hiyo. Cha mwisho, mimi nataka tu kuomba watu wa Luanda, sababu nyinyi mmesema wakati wa harambee mmeita Papa wa Roma. Si mna hiyo? Ama mmeita mtu mwingine? Mmeita Papa wa Roma. Na mnajua nyumba ya Papa wa Roma ni nyumba gani? Si Kenya, ni Kenya Kwanza, lakini chama cha Ford. Chama cha Ford. Sasa kama harambee Papa wa Roma anakuja, si hata hii kura hii tutembee na Papa wa Roma? Tutembee na Papa wa Roma kwa nyumba yake. So ukipenda mwanaume na kuoe, unaenda kwa kanisa ya kanisa yake, na kanisa ya Papa wa Roma ni chama cha Ford. Tutembee kwa chama cha Ford Kenya. Huyu Maungu akuje kwa chama cha Ford Kenya. Niwe nabii na Yesu, unasikia? So asanteni sana. Pia niko na salamu ya rafiki yangu anaitwa John Makadi, ambaye pia amenipatia 1,050 nileta kwa kanisa hapa. Na pia yangu mwenyewe pia ni 1,050. Bishop, asante sana kwa mahubiri ambayo umehubiri. Umesema ya kwamba kuna watu wakuamini mtu anaweza kuwa. Hata mimi mwenyewe kama investor, wakati nilikuwa nataka kuwa mbunge, watu wengi walisema huyu mzungu aweza akakuwa mbunge. Muda ambaye alikuja akanishika mkono na leo mimi ni mbunge ni huyu Papa wa Roma huyu. Huyu Chikati, huyu SG wangu wa chama, alikuwa ameanguka kura mara karibu 6, lakini Papa wa Roma akashika yeye akakuwa mpaka leo yeye ni mbunge. Tunataka Papa wa Roma pia ashike nchi ya Kenya, aunganishe kila mtu na 2032 pia akuwe rais wa nchi yake. Akuwe rais wa nchi yake. Asante sana. Mambo ya wazungu ni ngumu. Hesabu, pereka pesa kwa speaker. Tupigie mzungu wa kutoka Webuye hizi makosi. Wangapi wamependa mzungu? Ayayayaya. Lakini yeye ameshanyakuliwa. Wacha nimlete mbunge wa Likuyani. Huyu anaitwa Chuma Moto. Ukikanyaga unaungua.
Asante, asante sana DJ. Kanisa letu Dick Maungu MC. Najua watu wa Vihiga wengi, na mimi ndaanza kuitisha wa viongozi wenyu tax kidogo. Chini Likuyani. Na pia kanisa la A.C.K ni kanisa kubwa sana huko Likuyani, na tunashirikiana nao kufanya kazi, na naambia muendelee hivyo, na pia mtembee huko chini. Mimi nianze tu kwanza kwa kuwashukuru watu wa Luanda kwa kuchagua kiongozi shupavu. Yule mbunge ambao mlichagua anaitwa Pawaso. Ile tu mimi sikubaliani naye ni kwamba anakata miti, na sitaki akate miti. Nataka apande miti. Lakini ni kiongozi wa maendeleo. Ni kiongozi ambaye kila wakati akiwa kule bunge anafikiria watu wake wa Luanda, anawatetea kwa kila jambo, na yeye ni mtu ambaye ni mchapakazi na anapenda maendeleo. Na ninaamini pia hapa mnaona kazi yake. Anafanya kazi mzuri. Unajua huko bunge vinajua anafanya kazi mzuri sana. Hapa ground anafanya mzuri. Mtamchagua tena na tena. Asante, asante, ni ndume, mshikilie na mziachilie hata kidogo. Jambo la pili ni mshukuru speaker wetu na viongozi wote wa jamii ya Western, wanajiita Western Caucus members of parliament. Wanasema safari ya maili 1000 inaanza na step 1. Na mimi nataka kuwatangazia hapa siku ya leo watu wa Luanda kwamba safari ya muungano ya watu wa Western imeanza. Yule ambaye anasema tunataka unity, mwambie huko tulitoka, sasa tuko united. Wale wengine kidogo wako huko kando, katika kila kitu hakukosi dosari kidogo kidogo. Kuna wale watu wanaitwa laggards kwa kimombo. Tunawangoja polepole wazunguke huko, lakini ile force ambayo tutatembea nayo lazima watatuunga mkono, watatujoin. Na kwa mara ya kwanza sisi kama jamii ya Western tunataka in 2027 tuunde serikali. Hatutaki kupangwa tena. Wakati tunakaa pale kwa meza, keki ya nchi inakatwa, pia sisi tuwe na mmoja wetu pale ndiye anakata, anasema nataka hii iende wapi? Iende Western Kenya, ndio watu wetu waweze kufaidika. Jambo lingine ambalo ningependa kusema, najua wabunge wengi hawakubaliani na hii, lakini katika Kenya yetu kwa sasa tuko na a lot of inequality. Utapata mabarabara kwa sehemu zingine zimewekwa nyingi, sehemu zingine kidogo. Utapata kuandika walimu, sehemu zingine wameandika walimu wengi, sehemu zingine walimu wachache. Utapata pesa za maji, sehemu nyingine inaenda mingi, sehemu nyingine inaenda kidogo. Na katiba ya Kenya imetengeneza structure ambayo inaweza saidia kwamba maendeleo iwe katika kona, kila kona ya nchi. Tuko na county governments na tuko na national government CDF. Hizo government mbili. Kumekuwa na mswada wa kuongeza pesa za county, lakini wabunge wengi walipinga wakisema pesa zaidi zisiende county. Mimi nataka kuambia tu kitu kimoja. Tukitaka kupata equality na maendeleo katika Kenya through the same structures by the constitution. Jambo la mwisho, Nabii, naona umeniangalia niende, ni kwamba mwaka jana katika finance bill 2023 kuliletwa mapendekezo mengi ambayo ilibadilisha the tax structure ya Kenya kwa ukubwa sana. Mwaka huu pia tunaona proposals zimeanza kuja, zingine nyingi ambazo zitagandamiza mwananchi wa kawaida. Tunaambiwa sasa bei ya mafuta ya kupika itaongezeka na zaidi ya 80%. Tunaambiwa ukiwa na gari, ukishalipa fuel levy, bado pia utalipa tax ya wewe kukuwa na nini? Ya kuwa na gari. Tunaambiwa mambo ya mkate, bei ya mkate sasa kafanya nini? Inataka kupanda. Mimi nauliza, mnakubaliana na mapendekezo? Mimi nasema wabunge na serikali, mara hii tusikize wananchi wanasema nini na wanataka nini. Tayari wananchi wako chini kule chini. Tukiwaongezea
burden ingine ya tax au wananchi wataumia. Ni lazima tusimame na mwananchi, na wale watu ambao wataweza kusimama na wananchi ni wabunge. Na mimi naambia wabunge wote, weka tofauti ya vyama na mirengo kando. Angalia mwananchi wako. Sababu hii tax ikiwekwa haitaenda kwa Kenya Kwanza ama kwa Azimio, itaenda kwa kila mwananchi wa nini? Wa Kenya. Kwa hivyo ile miswada ama proposals ambayo itakuja kuweka taxation juu ili iende kuumiza wananchi wa kawaida, bei ya maisha iendelee kupanda, hiyo tutakataa. Na naomba bunge wetu wote tujiunge, tuongee na wananchi, na tukifika pale kwa bunge tutoe sauti yetu, na najua rais atasikiza sauti ya mwananchi. Asanteni sana. Mimi pia nitatoa mchango wangu wa shilingi 1050. Thank you. Halo, mnakubali ni chuma moto, sindio? Ukikanyaga unafanya nini? Unachomeka? Mimi Simiyu kuja Sherengani sauti. Mimi hapo kwa ukatuzi niko na wewe. Pesa lazima ikuje kwa ukatuzi. Pesa ikuje wapi? Asi spika wetu wa bunge la taifa, bishop, a senator, all protocol observed, kwa wananchi wote wa Luanda, hamjambo. Hamjambo tena. Mulembe. Mulembe swa. Hapana, nikisema mulembe swa, munasema swa swa. Mulembe swa. Mulembe mia. Mulimoyo. Basi vile mumesikia, naitwa Patrick Simiyu Barasa. Mimi ni mbunge wa kutoka Cherengani mwisho kabisa. Eseni soli humbongi. Kuna hapa wale wanasikia kibukusu kidogo? Mimi ndio nimeshikilia huko. Na kabla sianena, kwa ufupi, wengi wakisikia Cherengani wanaanza kufikiria ni koriri ama ni Kutunyi. Sasa sio Kutunyi, sio koriri, ni Simiyu. Mnaonaje hiyo maneno? Siko sawa hiyo? Hicho kiti kilikuwa na deleti Masinde Muliro. Na Masinde Muliro alipotuacha, tumekaa sasa zaidi ya miaka 35 ndio Simiyu akaingia tena. Na hii safari ilikuwa ngumu sana. Huyu weta, huyu spika wetu alisimama na mimi, ndio mnaona hata Simiyu pia akangara pande ile, upande wa Cherengani. Kwa hivyo ndugu weta, spika wetu, asante sana. Ndugu yangu Maungu, asante, umefanya leo nimejua Luanda. Thank you very much. Watu wa Luanda ni wazuri, wametukaribisha vizuri, wamekatika, nikaona hapa wasichana wakatika paka ile roho nyingine ikakuja. Sasa hata mimi naalika hiyo wasichana, wakati nitakuwa na sherehe huko Maungu, nataka uniletee pande ile wafanye lipala ile wamefanya hapa. Sawa sawa. Maungu ni ndugu yangu, tumetembea pamoja, yeye ni mpole, hana maneno, na kusema kweli nimeona yeye ni mchapakazi. Mtashikilia Maungu? Nikimalizia, sisi tuko wabunge zaidi ya 50 kutoka hii region ya Western. Tumeungana tukasema wakati huu tunaomba rais aliyeko akitoka, hata sisi tupate wetu kutoka Western. Mnaonaje? Si mnaona iko sawa? Na huyu weta, huyu spika wetu, ndiye ametembea na sisi, na yeye ndio patron wetu. Hata jana mmesikia amekuwa kwingine, juzi alikuwa kwingine, last week alikuwa Cherengani tukiongea mambo haya. Kusema kweli, hata msichana akiwa mahali mzuri, si mpaka uende utongoze? Utangoja akuje mwenyewe kweli? Na kutoka Western weta ameng'ang'ana kuendelea kutongoza hii msichana wa Kenya. Sijui nyinyi mnaonaje? Hao wengine wale wanangoja, wanangoja mpaka lini ndio pia watembee kwa hii hali? Sasa mimi napea nyinyi challenge, watu wa Luanda, masaa ni ya sasa.
Na mimi naona kwa hii ya Western hii ya Western region ya kuunganisha jamii ya Western, mimi naona Waitaa anachukua kikombe. Ama mnasemaje jamii? Si imeenda na Waitaa jamii? Semeni imeenda. Imeenda na Waitaa. Ama namna gani? Sisi huko tuko na yeye 100 kwa 100. Mwisho huwa tunaimbia yeye, tunasema niwaimbie kidogo. Tunasema ae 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 Wetangula ae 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 Wetangula leha holila Baluanda na vekhale sewenyanga ulanyola. Mungu wa amani awabariki sana. Na mimi pia nimetoa 1050 kwa mchango wa kanisa. Hii Luanda iko maneno, sijawahi jua Simiyu anaweza imba. Nimekaa na huyu mwanaume, hata Injendi anashangaa, anamwangalia hammalizi. Hata gani? Ulikuwa unajua Injendi Simiyu anaweza imba? Oh, bishop amemuombea. Ikana, mzee mwizi wa. Hey, mwizi wa. Huyo ni mbunge wa Shinyalu. Ona vile anatembea. Longi ni pesa tupu. Yatu pesa, kichwa yenyewe pesa. Thank you. Thank you. Bala beru, Milemba. Milemba handi. Mulibalamu. Mwono buyanzi. Asante. Mimi kwa majina, kwa wale ambao hatujapata nafasi ya kujumuika wakati mwingine, naitwa Freddy Kana, mbunge wa Shinyalu. Tayari kupokea? Asante. Watu wa Luanda, mimi kwanza nataka nitoe shukrani kwa kiongozi kijana mchapakazi eneo zima la Luanda na Kenya kwa ujumla. Naye sana. Yeye, sisi tukiwa na hafla kama hii, yeye huwa mwepesi wa kuja kushirikiana na sisi. Mtendelee kushikilia diki Maungu mkono. Mumurudishe tena. 2027. Azidi kufanya maendeleo. Asante. Pia ni washukuru kwa ajili ya kumchagua mama Beatrice Adagala, mama mchapakazi, mama ambaye pia ako na maono ya kubadilisha eneo zima la Vihiga. Na wale viongozi wengine wote pia tunaombea Mungu azidi kuwabariki ili wawatumie. Mimi nimekuja na ujumbe mmoja, ujumbe wa kuambia kwamba wakati umefika wa kuhakikisha sisi sote kama viongozi kutoka sehemu hii yetu ya magharibi tunaongea kwa sauti moja bila kuzingatia tofauti za vyama vya kisiasa. Na kiongozi ambaye ametuonyesha barabara hiyo ya kuongea kwa sauti moja si mwingine ila ni huyu Papa wa Roma, spika wetu Moses Wetangula. Tukiendelea kwa njia hiyo, nina uhakika ya kwamba wakati Mheshimiwa William Ruto atastaafu mwaka wa 2032, tutaweza kutoa kiongozi kutoka eneo hili kukua rais. Na mumeona Mheshimiwa Wetangula anatembea kila mahali, si tu hapa magharibi peke yake. Ukienda kule kwa Mheshimiwa Indikiri, kule Meru, kule Buri, ashafika huko. Ukienda Mombasa, ako huko. Hata nimeona juzi kiongozi fulani katika serikali ameanza kupiga kunungunika kidogo na kugomana gomana kwa sababu ile joto ambayo anaiona kutokana na ule uongozi ambao Papa wa Roma anaonyesha na kumshikilia Rais William Ruto. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Nimewaletea shilingi 1050. Thank you. Yaani mnapiga makofi kwa uchoyo. Basi, kwa sababu hamtaki, nitawaambia wabunge warudishe ile 20. Haya, tupiga makofi. Iko mtanjoni ingine kutoka Tongaren.
Mnajua Yesu wa Tongaren? Niko na mkubwa yake hapa. Mkubwa ya Yesu ya Tongaren anaitwa Mheshimiwa John Chikati. Yeye ndiye Secretary General National wa Forte. Anakaa kama mtu anakaa na Yesu. Asante sana. Abatore Mulembe. Mulimbwena. Tongaren kuna vitu tatu. Kuna village moja pale Mukuyuni inaitwa Esiandumba. Mmewahi kuisikia? Sasa hapo ndio kuna Wanyore wengi sana. Na wengi sana pia wako mautuma kwa Mheshimiwa Nabii Nabwera. Tunao wengi, they are my voters. Namba mbili, Tongaren ina mtu anaitwa Yesu. Na yule Yesu wafuasi wake wengi ni Wanyore. Hata msala kulibwene hii. Na Yesu anywecho msala. Asante. Tatu, nilikuwa nina chokoza Mheshimiwa Nabii anipe na anipe nafasi niongee, kwa maana mimi nimeuza kashamba, pesa inanichoma, sitaki nikae nayo chini. Ili ya kwamba niongee. Mimi ni Secretary General wa chama cha Fort Kenya. Na tumekuja hapa kutafuta urafiki. Mheshimiwa Maungu yuko juu kabisa. In his own level. Katika networking, katika advocacy, katika lobbying. Yeye kwangu amefika. Amefika Kimini na amefika Cherangani. Na ndio naona urafiki kupitia kwake. Tumekuja hapa kutafuta urafiki na nyinyi. Muunge Mheshimiwa Maungu mkono kufa na kupona, because I see a future in him. Na sisi kama watu wa hii region, especially North Kavirondo, tunatembea pamoja. Tumewekwa katikati kabisa na huyu Mheshimiwa Nabii na Mheshimiwa Waluke na Mheshimiwa Kakai Bisau na wengine, tunatembea. Sisi tuko united. Na tunasema ya kwamba this world of politics is about competition. Na vile wengine wana compete, sisi kama region let us also compete. Na hiyo competition lazima kwanza tusimame pamoja. Na tukisimama pamoja under the leadership of one Moses Masika Wetangula, hakika wakati ambao nafasi ya huyu president ambaye yuko itatoka, na sisi pia we shall have a stop at the presidency. Bila uoga yoyote. Tuko pamoja na nyinyi. Abanyore, mwiunamu nera nemu nende president. Simu unamai, hapa msala za mwarako kundi. Tuko pamoja na nyinyi. Inamusii hii urafiki yendele. Na mimi kama Secretary General of Fort Kenya, nitarudi hapa na nitarudi tena na tena. Mwisho, kusiwa na kiongozi yoyote katika Wanyore mwenye anasimama mbele kupinga umoja wa Waluhya. Iende kwa mama wa county, iende kwa senator wetu, MPs wote wetu, tukiwa na Omboko Milemba na wengine wote. Tusimame pamoja, kutoka Cherangani mpaka hapa Luanda, kwa mpaka. Tuwe kwanza kitu kimoja, ndio tuulize wengine, hao wache watusupport. Yasaya ya mlinde ko, wacha nitoe pesa ambaye imenichoma sana kwa mfuko, niliuza kashamba kidogo, shilingi 1050. Asante sana. Mtu ya Yesu. Omundu wa wina. Yesu wa wena. Ukifuata huyo utaenda jahanamu. Haya. Nataka nimlete. Hii mama ya Nandi. Naona watu mtu ameleta application. Atitaka huyo mama ya Nandi nione vile anakaa. Ndio huyo. Ndio huyo. Miguu mkiangalia ni ya nani ama ni ya huku uliani? Sini ya uliani huku? Speaker,
wajumbe wenye wako hapa, kanisa letu, wananchi wa Luanda. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tusalamiane kwa mikono wote tafadhali. Jina langu kama vile mmesikia ni MaryAnne Kittany. Na najua wengine wenu mmekuwa mkiona hii sura mahali. Natoka tu hapa hapa karibu na nyinyi. Mahali inaitwa mnaitanga Nandi, lakini ni Aldai constituency. Si mnajua Aldai? Hapa mkimaliza boda ya Vihiga, si mnaita hapo Nandi? Hapo ndio sasa natoka. Na nikiwa huko niko na watu wenu wengi. Niko na karibu nusu ya constituency ni watu wa kutoka huku pia. Sunaona mimi bado ni wenu tu. Na nikisikia hao wananchi wakisema wako na Western caucus, mimi nashangaa kwa nini wananiacha nje. Ningaje natoka Rift Valley, niko na watu wa hapa. So nataka wafanye nifanye application hiyo Western caucus waniweke hapo ndani. Nilikuja hapa leo kwa mwaliko ya mheshimiwa wenu. Huyu mheshimiwa nasikia mnamuita Power Soul. Na ndio huyu ametuleta hapa wote. Tunaona hii Power Soul yake inafanya kazi. Tunamwambia aendelee kufanya kazi hivyo, atushike wote pamoja na tutaendelea kutembea wote pamoja. Na niko hapa pia kwa sababu nilikuwa nataka kuja kuwapatia siri. Na hiyo siri ni kama tayari naona mmeanza kushika network. Mnakumbuka Yesu Kristo? Si alikuwa na wafuasi wengi? Na alikuwa na disciples. Na disciples sahili anataka kuamua kitu, alikuwa anawaita wote kwa meza, tuketi, tufanye mambo. Si ni kweli? Sahili tukiongea, mwenye ameshikilia usukani hapa Kenya ni nani? Si ni mtoto wetu? Na mimi nasikia anatoka pande hiyo. Hiyo ndio siri nilikuwa nataka kuja kuwapatia hapa. Mkalewa huko Bungoma, mkalewa huko Trans Nzoia, mkalewa hapa Nandi, mkalewa Kericho, mkalewa West Pokot, wanaongeanga lugha moja. Sasa yinyi mnasemanga mko na numbers wengi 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 wengi. Hata hii 32 kweli mnataka iwapite hivyo? Sio ndio siri nimekuja kuwapatia? Mnasikia? Mtajipanga? Naona viongozi wenu wameanza kujipanga. Na nyinyi je? Mmeshikana hivyo? Ndio 32. Ndio saa hii wetu ndio anakaa kwa kiti, yeye ndio anagawanya mkate, si ndio? 32, yule mwenye ameketi pale si anaweza gawanya? Ama anakaa wezi? Anaweza? So mtajipanga? Hiyo tu ndio siri nilikuja nayo hapa. Na naona mmeshika network kabisa. Ama mmeshika network? Nirudi tena. Nirudi kuja kuwapatia hiyo siri vizuri. Ama mmeshika? Nirudi tena. Ama nikae tu hapa? Nikae hapa. Kuna mwenye atanipeleka kwake leo? Hapo wapi? Huyu mwenye amekaa hapa ni nani? Aya, mtaketi pale alafu atajitokezea, si ni kweli? Nimesema mimi nikae hapa hapa Luanda. Aya, sawa sawa. So hata mimi nimetembea na kitu kidogo yenye nitaacha hapa, tuachie hii kanisa letu, na nimekuja na 50,000 shilingi. Asanteni sana. Sasa mtu kama is willing. Is what? Willing. Ule mwenye uli apply kuja raka. Enda hapo. Nataka nilete mheshimiwa Bisao. Na mheshimiwa Bisao akija, akinena, atanishikia kidogo nipumzike kidogo tu. Huyo ni wakili nini? Wanjoya. Thank you.
Mheshimiwa Spika Daktari Moses Wetangula, Bishop wetu, host wetu Mheshimiwa Maungu, pamoja na familia yako, wakaazi wa hapa Viiga wakiongozwa na Mama County, Mama Dagala, ndugu yangu Senator Osotsi Aganyure, mulimbwena mulibayamu kinga ho mikwana ndore mshese mshese speaker as ise endangwa Morris kakai bisao edumbunge wakiminini.